Ni miaka 45 sasa baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa letu la Kenya Johnston Kamau almaarufu Mzee Jomo Kenyatta. Na ikiwa ni siku ya ukumbusho ya mwenda zake, mwandishi wetu wa habari ameweza kutuandalia ripoti spesheli kuhusu rais huyo wa kwanza inayoelezea mengi kuhusu Mzee Jomo Kenyatta na haswa siku ya mwenda zake ya kuikata roho. Colonialistic language. Tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 1978. Ni tarehe na ambayo itaishi kwenye vitabu vya kumbukumbu vya taifa letu la Kenya. Kwani taarifa na ambazo wengi hawakutarajia, kuamini wala kufikiria ziliweza kupeperushwa. Na serikali yenu tukufu itajaribu iwe sawa. Aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Johnston Kamau aliweza kuiaga dunia mida ya saa 9:30 za usubuhi akiwa katika ikulu ya rais kaunti ya Mombasa, kwani kaunti hii ndio ilikuwa mji mkuu wa nchi yetu ya Kenya kabla ya kuhamishwa na kuwa kaunti ya Nairobi. Atakayecheza na Kenya yetu, atakayecheza na serikali yetu tukufu, Kenyatta aliyezaliwa Oktoba 20 mwaka 1897 maeneo ya Ichaweri kaunti ya Kiambu aliweza kupotelea kanisani kwa wamisheni toka Scotland alikoweza kusoma kimombo, isabiti, Biblia na useremara. Na mwaka wa 1914 aliweza kubatizwa na kupewa jina Johnston Kamau na akaweza kutoka mahala pale na kwenda zake jijini Nairobi ambapo aliweza kubatizwa jina Kenyatta na kuweza kufanya kazi katika sekta za umma. Katika mwaka 1922 aliweza kujiunga na chama cha East Africa Association ambacho kilipigwa marufuku mwaka 1925, na hapo basi akaweza kujiunga na chama cha Kikuyu Central Association almaarufu KCA, chama na ambacho hatimaye aliweza kuchaguliwa kama mwandishi mkuu, huko lengo lake likiwa ni kuzingatia shida na ambazo zilikuwa zinawakumba wa Kikuyu. Na ilipofikia mwaka 1929, Kenyatta alienda zake London, Uingereza, na miaka 15 baadaye aliweza kurejea hapa nchini na kuwa mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya walimu. Na mwaka 1947 aliweza kuchaguliwa kama rais wa chama cha Kenya African Union almaarufu KAU, na baadaye akaungana na kundi la Mau Mau ambalo lilikuwa ni kundi la wanaharakati waliokuwa wakipigania uongozi wa mkoloni hapa nchini, ambalo lilikuwa ni kundi la wanaharakati waliokuwa wakipingana na uongozi wa mkoloni hapa nchini. Kenyatta aliweza kukamatwa mwaka 1952 kwa madai ya kuongoza kundi hilo la Mau Mau, na baada ya kesi ya miezi 5 alifungwa gerezani hadi mwaka 1955 kukamatwa hadi mwaka 1961. Baadaye Kenyatta aliachiliwa huru na akawa waziri mkuu mwaka 1963, na baadaye akawa rais wa Kenya mwaka 1964. Na serikali yenu tukufu itajaribu iwe sawa. Chama cha upinzani KADU kilivunjwa na Kenya ikawa serikali ya chama kimoja, na kwa kuwa alikuwa mgombea pekee wa urais katika kile uchaguzi wakati wa muhula wake, Kenyatta alichaguliwa tena mara tatu. Mnamo mwaka 1966, Kenyatta aliweza kupata mshtuko wa moyo na afya yake ikaweza kusoroteka hadi kifo chake mnamo tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 1978. Aliyekuwa makamu wa rais Daniel Arap Moi aliweza kuteuliwa kusimamia kiti cha urais kwa siku 90, na baadaye akafanywa rasmi rais wa taifa letu la Kenya. Uasi wa Mau Mau ambao Jomo Kenyatta alishirikishwa nao mara kwa mara ulitumika kuhamasisha hatua za maandamano katika sehemu nyingi za bara la Afrika pamoja na Afrika Kusini. Hii ni kwa sababu wakati wa uasi utawala wa Malan ulikuwa umeanza kutekeleza sheria zake za ukandamizaji.
Kenyatta aliweza kuiaga dunia akiwa na umri wa miaka 81. In colonialistic language. Na tunasema kwamba Karima azidi kumpumzisha mahala pema peponi aliyekuwa